Votre attention s'il vous plaît. Cet élément est en lingala et en swahili. Contactez-nous pour savoir s'il est aussi disponible en la langue de votre préférence. Veuillez aussi noter qu'il est en audio uniquement. Dépourvu de ce fait d'image originaire. Évangileéternel.com Le site de l'Évangile éternel. christequality.com Les cieux sont à la portée de votre main, juste par un simple clic de la souris. La rubrique Pasteur et thème vous convie de suivre en ce moment Le bien-aimé de Jésus-Christ et des saints. Le prophète Medar Kiala. Ministre de l'Évangile éternel. Infatigable prédicateur. Redoutable défenseur de la saine doctrine. Grand débatteur biblique. Dénonciateur des faux Christ, des fausses doctrines et des fausses églises. Auteur de plusieurs enseignements. A confié l'Évangile à plusieurs. Une vraie référence généalogique pour beaucoup. Grand missionnaire de l'Évangile éternel partout dans le monde, il est nommé même là où il n'a pas mis pied. Plus de 20 longues années dans le ministère. Suivez-le tous les jours sur évangileéternel.com, le site de l'Évangile éternel. Là, vous y trouverez tous ces enseignements disponibles en texte, en audio et en vidéo, classés et ordonnés. Pour donc retrouver l'ordre de ces enseignements, nous vous conseillons de suivre ces vidéos depuis sa page sur notre site plutôt que sur YouTube. Bonne édification au nom de notre commun Seigneur et Dieu Jésus-Christ. Lishuma. Amen. Toyebi ke toza toujours na kati ya marche na biso. Tunajua kusema tunakuwa kati ya mwenendo yetu. Talisaki ke tozofongola porte déjà pour le 7e jour. Tulionesha kusema tunakuwa tunafungula mlango njuu ya siku ya 7. Mais sengeli tokoka toujours kokangisa mateya nyonso aussi toteya bien avant na oyo pe toteya. Inabidi tuwe kuambatanisha mahubiri tulihubiri wakati lipita na hii tunahubiri hapa sasa. Parce que je tiens beaucoup sur la constance. Njuu nakazisha pale njuu ya kule kubakia la paka mkishina. Constance est très utile. Oui, ba garder quand même le fond ya enseignement is très important. Iyo kudumu ndani mafundisho na kwa ya bei kabisa njuu hiyo kushika hiyo vizuri. Totalisaki d'abord boye. Tulionesha kusema hivi. Que vous aurez remarqué tozui lecture na biso d'abord. Tunachukua kwanza usomi yetu ya Genèse chapitre 1 ya Mwanzo sura ya kwanza. D'abord tutangi 3e jour, tutangi 6e jour, après tutangi Genèse 2. Tunasoma kwanza siku ya 3, tunasoma siku ya 6, kisha tunaangukia Mwanzo sura ya 2. Tutangi Genèse 1 verset 9 à 12 à 13. Mwanzo sura ya kwanza mstari ya 9 mpaka 13. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. À partir du verset 9. Dieu dit que les eaux qui sont au-dessous du ciel se rassemblent en un seul lieu. Na Mungu akasema maji iko chini ya mbingu ijikusanye fazi moja. Et que les secs paraissent. Na kule kikavu kionekane. Et cela fit ainsi. Na hiyo ikafanyika hivyo. Dieu appela le sec terre. Na Mungu akaita kikavu udongo. Et il appela la main des eaux mer. Kula anaita kijinkunji ya maji bahari. Dieu vit que cela était bon. Na Mungu akaona hiyo iko vizuri. Puis Dieu dit que la terre produise de la verdure. Kisha Mungu akisema udongo izae hiyo majani mabichi. De l'herbe portant de la semence. Hiyo majani kunazaa mbegu. Des arbres fruitiers donnant du fruit selon leur espèce. Miti ya matunda iko natoa matunda kulinganisha na aina yao. Et ayant en eux leur semence. Na inakuya ndani mwayo na mbegu sur la terre. Pa udongo. Et cela fit ainsi. Na hiyo ikafanyika hivyo. La terre produisit de la verdure. Na kule udongo ikazaa majani mabichi. De l'herbe portant de la semence selon son espèce. Hiyo majani nazaa mbegu kulinganisha na aina yayo. Et des arbres donnant des fruitiers ayant en eux leur semence selon leur espèce. Na miti kuyatoa matunda inakuya ndani mwayo na mambegu kulinganisha na aina yayo.
Dieu vit que cela était bon. na Mungu akaona hiyo inakuwa vizuri. Ainsi, hier un soir Na kule kwa et jioni hier matin, na kuna kwa ce asubuhi fut le 3e jour. na inakuya siku ya tatu. Tokei na 6e jour. Tunenda musiku ya sita. Genèse 1 verset 24. Mwanzo sura ya kwanza mstari ya 24 Et na 30. kufika pa kusalasini. Dieu dit que la terre produise des animaux vivants selon leur espèce. Na Mungu akisema udongo izae banyama benye ai kulinganisha na aina yao, Du bétail, des reptiles et des animaux terrestres selon leur espèce. bivuko na banyama benye kutambala na manyama pa udongo kulinganisha na aina yao. Et cela fit ainsi. Na hiyo ikafanyika hivyo. Dieu fit les animaux de la terre Na Mungu akatunga banyama pa udongo selon leur espèce, kulinganisha na aina les yayo, bétails selon son espèce, bivuko kulinganisha na aina yayo, et tous les reptiles de la terre selon leur espèce. na hiyo banyama kutambala kulinganisha na aina yayo. Dieu vit que cela était bon. Na Mungu akaona hivyo inakuwa vizuri. Puis Dieu dit, Kisha Mungu akisema, faisons l'homme à notre image, tufanye mtu kwa mfano wetu, selon notre ressemblance, kufuatana na picha yetu, et qui domine sur les poissons de la mer et sur les oiseaux du ciel, akatawale juu ya masamaki ya bahari na juu ya ndege ya anga, sur le bétail juu ya bivuko et sur toute la terre, na pa udongo mzima, et sur tous les reptiles qui rampent de la terre. na juu ya manyama yote na tambala pa udongo. Dieu créa l'homme à son image. Na Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, Il le créa à l'image de Dieu. akamuumba kwa picha ya Mungu, Il créa l'homme et la femme. akaumba mtu na mwanamke. Et puis, tout de suite, Genèse 2, Kisha tunachukua Mwanzo sura ya pili, à partir du verset 1, kwanza sura ya kwanza. nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Tukendeti d'abord dans verset 10, Tutaenda paka kumstari ya 10. après tu reçois verset 18 dans verset 20. Kisha tutachukua mstari ya 18 kufia pa 10. Ainsi firent achever les cieux et la terre Vile mambingu na maudongo ikatimilika et toute leur armée. na majeshi yayo, Dieu acheva au 7e jour son œuvre na Mungu akatimiza ku siku ya saba kazi yake qu'il avait faite. hiyo Et aifanya, il se reposa au 7e jour de toute son œuvre na akapumzika ku siku ya saba kwa kazi yake yote qu'il avait faite. ile alifanya. Et oui. On peut s'en aller et s'éteindre pendant charge. Continue comme ça. Le verset Le verset 3. 3. Dieu Il y a bénit, Genèse 2. Dieu bénit le 7e jour et il le sanctifia, parce qu'en ce jour, il se reposa de toute son œuvre qu'il avait créée en la faisant. Voici les origines des cieux et de la terre quand ils furent créés. Lorsque l'Éternel Dieu fit une terre et deux cieux, aucun arbuste de champ n'était encore sur la terre, et aucune herbe de champ ne germait encore, car l'Éternel Dieu n'avait pas fait pleuvoir sur la terre, et il n'y avait point d'homme pour cultiver le sol. Mais une vapeur s'éleva de la terre et arrosa toute la surface du sol. L'Éternel Dieu forma l'homme de la poussière de la terre. Il souffla dans ses narines un souffle de vie, et l'homme devint un être vivant. Puis l'Éternel Dieu planta un jardin en Éden, du côté de l'Orient, et il y mit l'homme qu'il avait formé. L'Éternel Dieu fit pousser du sol des arbres de toute espèce, agréables à voir et bons à manger, et l'arbre de la vie au milieu du jardin, et l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Un fleuve sortit d'Éden pour arroser le jardin, et de là il s'est divisé en 4 bras. Oui, tukei maintenant na verset 18 Unaenda sasa kumstari ya 18 ti na verset 20. kufika paka ku 20.
L'Éternel Dieu dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Na wa milele Mungu akasema haiko vizuri mtu Je akwe lui peke yake, ferai une aide semblable à lui. na atamfanyia msaidizi mwenye kumfanana. L'Éternel Dieu forma de la terre Na wa milele Mungu akaomba kupitia udongo tous les animaux des champs wanyama wote wa et shamba tous les oiseaux du ciel. na wandege wote wa anga, Et il les fit venir vers l'homme na akawakaribisha kumbele ya mtu pour voir comment il les appellerait. juu ya kuona namna gani atawaita, Et afin que tout être vivant porta le nom que lui donnerait l'homme. juu hiyo kiumbe kyote kinakuwa na uzima kivae jina hiyo mtu ataikaburia. Et l'homme donna de nom à tous les bétails, Na mtu akakaburia manjina kuwa bivuko aux wote, oiseaux du ciel kuwa ndege wa anga et à tous les animaux des champs. na kuwa ndege wote, kuwa wanyama wote wa shamba. Mais pour l'homme, il ne trouva point d'aide semblable à lui. Lakini juu ya mtu asipate kamwe msaidizi mwenye kumfanana. Alors l'Éternel fit tomber un profond sommeil à l'homme, sur l'homme, Kule wa milele Mungu akashusha usingizi kubwa juu ya mtu qui s'endormit. na akalala. Il prit une de ses côtes Akachukua mmoja ya mambavu et yake referma la chair à sa place. akafunga mwili kule. Et l'Éternel Dieu forma une femme de la côte qu'elle avait prise de l'homme. Na wa milele Mungu akafanya mwanamke kupitia hiyo lubavu alichukua kwa mwanaume, Et il l'amena vers l'homme. na akamuleta kwa mtu. Et l'homme dit, Na mtu akasema, voici cette fois celle qui est os de mes os et chair de ma chair. tazama mara hiyo uye anakuya mifupa yangu na mnofu ya minofu yangu. On l'appellera femme Na watamwita mwanamke parce qu'elle a été prise de l'homme. juu alitoshwa kwa mwanaume. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère. Juu kule mtu atatoka kwa baba yake na mama Il yake, s'attachera à sa femme et Na- ils deviendront une seule chair. atambatana na mke wake na kule watakuya mwili moja. Wana tosukelaki na verset 24. Pale tunaishia pa mustari ya 24. Tokei susu na lecture mususu tozosala. Tunaenda tena kufanya usomi wengine, tunafanya Lévitique 23. Walawi 23 Tozotanga nanu tuko nasoma verset 33 tina verset 44. kumustari ya 33 kufika mpaka kwa Nous 40. lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. L'Éternel parla à Moïse et dit, Kwa vile Mungu akisema na Musa parle aux anasema, enfants d'Israël et dit, sema na wana wa Israeli na useme, le 15e jour de ce 7e mois, siku ya 15 ya hiyo mwezi ya 7 ce sera la fête des tabernacles, itakuya karamu ya maema à l'honneur de l'Éternel, kwa heshima ya milele pendant 7 jours. kadira masiku 7. Le premier jour, il y aura une sainte convocation. Na siku ya kwanza kutakuya aliko takatifu, Vous ne ferez aucune œuvre servile. kule amutafanya hata kazi moja ya nguvu ya Pendant kitumwa 7 jours, kadira masiku 7. vous offrirez à l'Éternel des sacrifices consumés par le feu. Mutatoa kwa milele masadaka yenye kuteketezwa na moto. Le 8e jour, Na siku ya 8 vous aurez une sainte convocation na mutakuwa na aliko takatifu, et vous offrirez à l'Éternel des sacrifices consumés par le feu. na mutatoa kwa milele masadaka ya kuchomwa na moto. Et ce sera une assemblée solennelle, vous ne feriez aucune œuvre servile. Na itakuya hiyo mkusanyiko ya watu wote, kula amutafanya hata kazi moja ya kitumwa. Tout telles sont les fêtes de l'Éternel, Hiyo ndio inakuya makaramu ya wa les milele, saintes convocations que vous publierez, maaliko takatifu ile mutatangaza, afin que l'on offre à l'Éternel des sacrifices consumés par le feu, juu batoe kwa milele masadaka ya kupichwa kwa moto, des holocaustes, hiyo masadaka ya kuteketeza, des offrandes, masadaka des victimes et des libations, hiyo manyama na hiyo masadaka ya maji, chaque jour au jour, chaque chose au jour fixé. kila kitu kwa siku yenye kuwekewa. Vous observez en outre les sabbats de l'Éternel, Mutenda inje kuhesabia makaramu ya milele, et vous continuerez à faire vos dons à l'Éternel, kule mutendelea kufanya mazawaji kwa milele, tous vos sacrifices pour l'accomplissement d'un vœu et toutes vos offrandes volontaires. na mazabiu yenu njuu ya matimiliko ya kiapo na hiyo masadaka ya mapenzi ya mtu. Le 15e jour du 7e mois, Na siku ya 15 ya mwezi ya 7, quand vous récolterez les produits du pays, wakati mutenda kuvuna matunda ya muji, vous célébrerez
donc une fête à l'Éternel pendant 7 jours. Kule mutaenda kusherekea karamu kwa milele kadira masiku 7. Le premier jour sera un jour de repos. Na siku ya kwanza itakuwa siku ya mapumziko. Et le 8e jour sera un jour de repos. Na siku ya 8 itakuwa siku ya mapumziko. Vous prendrez le premier jour du fruit des beaux arbres. Na mutabeba siku ya kwanza matunda miti mzuri. Des branches de palmier. Iyo mamiti ya ngazi. Des rameaux d'arbres touffus. Na hiyo matawi ya miti yenye kurekea vizuri. Et des saules de rivières. Na kule majani ya miti ya kando kando ya mto. Et vous vous réjouirez devant l'Éternel. Kule mtenda kusherekea mbele wa milele. Votre Dieu pendant 7 jours. Mungu wenu kadira masiku 7. Vous célébrerez chaque année cette fête à l'Éternel pendant 7 jours. Kule mtenda kusherekea hiyo karamu kila mwaka kadira masiku 7. C'est une loi perpétuelle pour vos descendants. Inakuya sheria ya siku yote juu ya watoto yenu. Vous la célébrerez le 7e mois. Mtenda kuyasherekea mwezi ya 7. Vous demeurerez pendant 7 jours sous des tentes. Kule mtenda kuketi kadira masiku 7 chini ya maema. Tous les indigènes en Israël demeureront sous des tentes. Wote wakaji wa Israeli wataketi chini ya maema. Afin que vos descendants sachent que j'ai fait habiter sous des tentes les enfants d'Israël après les avoir fait sortir du pays d'Égypte. Juu bizazi byenu vitakuwa masiku ya mbele bijue kusema wa milele Mungu aremekarisha maema kisha kuwatosha kumuji ya Misri. Je suis l'Éternel votre Dieu. Na kuya wa milele Mungu wenu. C'est ainsi que Moïse dit aux enfants d'Israël. Jo hivyo Musa akasema kwa wana wa Israeli. Les fêtes de l'Éternel. Hiyo ndio nakuya makaramu ya wa milele. Aujourd'hui livre ya Lévitique toujours chapitre 25. Tunachukua Walawi paka lakini mustari ya 35. Lévitique 25. Walawi 35. À partir du verset 1 na verset 6. Walawi 25 kwanza mstari ya kwanza kufika mstari ya 6. L'Éternel parla à Moïse sur la montagne de Sinaï et dit. Wa milele akasema na Musa juu ya mlima ya Sinai na akasema. Parle aux enfants d'Israël. Sema na wana wa Israeli. Et tu leur diras. Na utawaambia. Quand vous serez entrés dans les pays que je vous donne, wakati mutaingia mumuji na wakaburia, la terre se reposera, na udongo utapumzika. Ce sera un sabbat à l'honneur de l'Éternel. Itakuya sabato kwa heshima ya milele. Pendant 6 années, kadira masiku miezi 6 mutapanda mbegu mshamba yako. Pendant 6 années, kadira miaka 6 utenda kutengeneza mzabibu yako. Tu en recueilleras les produits. Na kule utenda kuvuna matunda. Mais la 7e année, lakini mwaka ya 7 itakuya sabato, un temps de repos pour la terre, siku ya mapumziko juu ya udongo, un sabbat à l'honneur de l'Éternel, sabato kwa heshima ya milele. Tu n'ensemenceras point ton champ, hautapanda mbegu mshamba lako, et tu ne tailleras point ta vigne, kule hautenda kutengeneza vizuri mzabibu yako. Tu ne moissonneras point ce qui provient des grains tombés de ta moisson, hautenda kuvuna ile natokea kwa mbegu ilianguka ndani ya mavuno yako. Et tu ne vendageras point les raisins de ta vigne non taillée, kula hautavuna hiyo matunda ya mzabibu ya hiyo mzabibu haikutengenezwe vizuri. Ce sera une année de repos pour la terre, itakuya mwaka ya mapumziko ya udongo. Ce que produira la terre, hiyo udongo itazaa dans son sabbat, kadiri sabato yao, servira de nourriture, itawasaidia kwa chakula. À toi, à ton serviteur et à ta servante, kwako, kwa mtumishi wako na kwa kijakazi wako, à ton mercenaire et à l'étranger qui demeure avec toi, kwa ule kuna kutumikia kwa siku na ule mgeni anaketi kwako. Aujourd'hui, Deutéronome 16 verset 16. Tunachukua kumbukumbu la Torati 16 mstari ya 16. Quand on travaille, il faut en associer utanga kamingi. Wakati tunatumika inabidi kuwa na hiyo shaka ya kusoma sana. Za kaza presa zote ya. Kwa watu wengine haraka eko pressé formuler ba verset na forme na yeye. Donc ala très pressé. Eko na tunga mashairi mkichwa yake. Aza l'aise pour lobaka makambo iza écrite. Unasema hiyo mambo ayandikiwe. Wana parle bi en quelque sorte. Asoka saka kama kama français. Mwile mfano. En quelque sorte faut ça la boye. Mwile mfano unaweza kuanza na Biblia. Pale una Biblia pale.
masepela baby sana prendre bien en quelque sorte fait rendez-vous. Anapenda kuharibisha, usema inaweza kuwa Ça tayari. ils en manque à respect makasi. Kule inakuwa kukosa Il faut heshima. pour respecter les écritures saintes. C'est très Inabidi important. kujua kuheshimia maandiko takatifu. Baby Saki Timothée, Wanambia Timotheo, jusqu'à ce que je vienne, applique-toi à la lecture. mpaka pale nitarudia, wewe ujitoe Ces kukusoma écrits saints, hiyo maandiko Ikurendre takatifu, sage. itakufanya ukuwe wa hekima. les écritures là-bas. Maandiko kwanza. Deutéronome 16, Kumbukumbu la Torati des versets 16. 16 mstari ya 16. Tu célébreras la fête pendant 7 jours. Utenda kusherekea karamu kadira masiku 7 À l'honneur de l'Éternel Dieu. kwa heshima wa milele Mungu, dans le lieu que choisira l'Éternel, ton Dieu. kupafazi kule Mungu wako atachakula. Te bénira dans toute, quand l'Éternel te bénira dans toutes tes récoltes et dans tout le travail de tes mains. Wakati Mungu atakubariki mavuno yako yote na makazi yako yote ya mikono, Et tu te livreras entièrement à la joie. na utajitoa katika furaha. Kuna isa kubanda 3 fois l'année. Ça va? On est au verset 15. On a na électronique. Verset 15. Maintenant le verset 16. 3 fois par année, tous les mâles d'entre vous se présenteront devant l'Éternel ton Dieu. Mara tatu kumwaka wanaume wote watajionesha mbele wa milele Mungu wako. Dans le lieu qu'il choisira à la fête des pains sans levain, Pafazi atachakula kukaramu ya mikate bila chacho, à la fête des semaines, kufeti ya et à majuma, la fête des tabernacles. na kule kukaramu ya maema. On ne paraîtra point devant l'Éternel le main vide. Na hautaonekana mbele ya milele mikono utupu. Que vraiment le Seigneur a béni toutes ces lectures aujourd'hui. Amen. Tuyebi ke tokoyeba kotambola na kati na yango. Tunajua kusema tayari utembea ndani mwayo Malembe. polepole polepole, Et avec confiance du Seigneur. na kitumaini njuu ya Bwana. Le Seigneur akoyeba ko orienter biso. Na milele atajua kutuongoza. Que le Seigneur Jésus-Christ a pambola moko na moko au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Nalingi d'abord natalisa boye. Mimi napenda kuonesha hivi Que aujourd'hui 3e jour, unachukua siku ya tatu, aujourd'hui 6e jour, unachukua siku ya sita, 6e jour les langage mususu ya 3e jour. siku ya sita inakuya usemo mwingine ya siku ya tatu, un autre langage ya 3e jour. inakuya kusema kwingine ya siku ya tatu. Uzomona lokola 3e jour, Unaona vile siku ya tatu na tongo asubuhi mabele ezalaki sans kobota. bulongo bulikuwa bila kuzaa, Yango pe 6e jour na tongo wana 3e jour. ila ilikuwa ni siku ya tatu. So aujourd'hui 6e jour, Kama unachukua siku ya na sita, tongo nzamba asali banyama ku asubuhi Mungu anafanya banyama bakokani na Dante. abafanani na Adama. Yango nde tozotalisa kitomemaki verset ya Romain. Njo tulibeba andiko ya Warumi 3. sura ya 3. Oui, balobaki il n'y avait aucun juste. Kwa alisema akukwe mtu hata muaki moja. Foi ba 3e Inabidi ubebe siku ya na 3 6e na ezalaka siku ya ensemble. sita inala pamoja. Uzola na malamu. Amen. Na lolenge moko ozokende kotala. Mfano moja moja vile unaenda Na kuona 3e jour, kusiku ya 3 la pluie et descendre. na vula ilishuka. Uzola na malamu. Amen. Na 6e jour, Na siku ya sita le Seigneur lokola salaki mutu lokola ye. vile Mungu alifanya mtu kwa mfano wake. Elembo azotalisaki le ciel eza sur terre. Iye alama unaonyesha kusema mbingu hapa udongo. Na yebisaki bino ke azozwa la pluie na forme ya le fleuve qui sort dedans. Na nilikwambia kusema eko na beba hiyo mvula mfano ya mutu na toka Toujours la ideni. pluie par rapport ya 3e jour. Inakuya mpaka mvula kulinganisha siku ya 3. Uzola na malamu. Amen. Et tozoya komona Na tunakuwa kuelewa Adam, le Seigneur asaleli ye Eve. Adama Mungu anamfanyia Hawa. Oyo tomoni Eve Huyu tuna Hawa na 6e jour. kusiku ya sita Na 3e jour, na kusiku ya 3
Yezande matiti otuzomona ezobotama na deuxième étape. Na troisième. Inakuya ni hiyo majani iko nazaliwa mkipindi ya pili pa udongo. Parce que tozwaki livre ya Proverbe 11 juu tuichukua kitabu ya Mezali 11 na verset 28 na mustari ya 28 balobi que les justes croissent comme de feuilles. Banaonesha kusema wenye haki wanamala kama majani. Et tant tozoloba les justes, wakati tunasemezea wenye haki, tozoya komona les gens au baza justifiés par l'œuvre de la croix de Christ. Tukunaona wale bantu banatiliwa haki kupitia kazi ya msalaba ya Kristo. Yango nena kata koloba na biso tindaki biso tozwaki Esaïe 53 verset 10. Njo ile ilitutuma mkusema kwetu tuwachukua Isaya 53 mstari ya 10. Oye lobaki que après que le Seigneur a livré sa vie au péché, ile nasema kisha Bwana kutoa maisha ya uzima wake kuzani. Pour plusieurs, juu ya watu wengi. Ensuite il a vu la postérité. Na kisha akaona uzao moja hivi. Donc lobaki postérité wana. Na tulisema hiyo uzao. Na troisième jour, kusiku ya tatu. Eza comme les feuilles eboti. Inakuwa kama majani maua ilizalikuwa. Eza comme nzete eboti. Inakuwa kama miti. Parce que tozwaki aussi Psaume chapitre 1 verset 3. Juu tulichukua nayo Zaburi sura ya kwanza mstari ya 3. Tobandaki même na verset 1 na verset 3. Tunaanza kwa mstari ya kwanza mpaka mstari ya 3. Oyo azali kotambola non selon les conseils des méchants. Ule eko natembea hapana na mashauri ya wabaya. Aza comme un arbre planté plein de courants d'eau. Anakuya kama muti yenye koteshwa karibu na maji. Eloko wana nazoyi bisoko foko bosana kango te parce que parole wana bazolo belango na Genèse na Lévitique 23. Iyo msemo nakwambia njuu usishaulike njuu hiyo kusema beko na yanzulula mu Walawi 23. Mais na forma banzeto babengaka sol. Kusema hiyo miti na kando ya maji. Zora na malamu. Amen. Et je pense que football andaka de tozo tambola très bien. Inabidi wafuata mzuri mfuato watembea. Bande ko mususu bamona ganeti ke banduku benyewe wanaona kusema il n'y a pas cette fête. Hakuna makaramu 7. Il y a 3 fêtes. Kuma makaramu 3. Wana izaka kama manque respect écriture. Kule kuna kuya unikosa heshima ya maandiko. 7 fêtes existent. Kuna kuya makaramu 7. 3 fêtes aussi existent. Na makaramu 3 iko. Parce que ce sont des écritures. Ndio nakuya ni maandiko. Zora na malam. Amen. Mais to kopesa ngo ba réponse pourquoi 7 et pourquoi yo comme aussi 3. Tutaleta majibu kwa nini inatoka 7 inakuya 3. Mais tozotambola na kati elobeli oyo yo tobandaki na yango, lakini tukunatembea kwanza muhiyo musemi tulianza nayo na kati ya kotalisa boye kuonesha hivi tolobaki tulisema na kati ya parler na biso kusema kwetu oyo tozalaki na yango ile tulikuwa nayo. Omoni tangu tozwi 6e jour, unaona wakati tuachukua siku ya 6 Genèse chapitre 1 verset 24. Mwanzo sura ya kwanza mstari 24 mpaka 30. Tuzoea kuona Genèse 2. Tuko na kwa kuona Mwanzo sura ya 2. À partir verset 1 tina verset 1 à 3. Mwanzo sura ya 2 kwanza kwa mstari ya kwanza mpaka 7e jour kwa mstari 3. Ça va? Inakuya soso kwa malamu ha? Ça va? Oui. Wana Genèse 2 verset 1 à 3. Inakuwa Mwanzo sura ya 2 mstari ya kwanza mpaka mstari 3. Après, tubandi Genèse 2 siku ya 7 kisha jour mpaka Mwanzo ya 2. À partir verset 4 niki tuzo avancer. Kwanza mstari ya 4 vile tunaendelea. Tuzo komona bazolobela makambo ya 3e jour. Tunaona bwana semezea mambo ya siku ya 3. Bazolobela 6e jour. Kisha bwana semezea siku ya 6. Est-ce que vous comprenez malamu ndenge Bible amwezali? Donc en réalité la manière le Seigneur a placé, kwa kweli mfano vile Bwana anapanga vitu. Na ngambo koto tozo croire que kungambo hii tunaelewa kusema. Kama na 6e jour, kabla kufika usiku ya 6, tozo mwana pe premier jour ezalaki 2e, 3e jour. Kuna siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu na vile tutafika usiku ya 6. Après 7e jour intervenir. Kisha siku ya 7 inaonekana. Après le Seigneur a songeli lecture ya
troisième jour na sixième jour. Kisha Mungu anarudia usomi ya siku ya tatu na siku ya sita. Ndio tutasema troisième na sixième jour ezaka kailoko moko. Ndio tunaonyesha kusema siku ya tatu na siku ya sita inakuwa pa kitu kimoja. Tozo insiste makasi. Tuku na kazisha nguvu sana. Tozwaki Lévitique 16 tunachukua Lévitique 23 plutôt. Walawi 23 na verset 38. Mustari ya 38. Etanisaki ke soki saba eye na kati ya fete. Inaonyesha kusema wakati sabato inaingia mukaramu. Il faut boye ba ko respecter. Inabidi kuya kuheshimia hiyo sabato. Le Seigneur abandaki yango deja kwa na Genèse 1 na Genèse 2. Bwana alikuwa kwanza hiyo mambo kumwanzo sura ya kwanza na sura ya pili. Anaweka siku ya sita. Anaweka siku ya saba. Azongine susu na troisième na sixième. Kisha anarudia tena siku ya tatu na siku ya sita. Na lecture ndenge zali. Kusoma vile kunakuya. Akasaki saba au milieu ya baju. Anaweka sabato kati ya masiku. Et c'est comme ça que Jésus-Christ a marché. Inakuya mfano vile Yesu atembea. Uzora na mara? Amen. Il a marché comme ça. Alitembea vile. Fête zali. Karamu iko pale. Yes, parfois sixième jour. Lui entre comme un sabbat. Anaingia kama sabato. Et puis accomplir une mission. Kisha anatimiza kazi hii. Kisha nenda. Na feta Kana akota na kati. Mwile karamu ya ndoa anaingia tena kati. Na feta tabernacle akota aussi et puis à se pointer dans le temple au milieu de la fête. Na mukaramu ya maema anajionesha kisha anasimama katikati ya karamu anasema je pense que tozora na malamu. Amen. Maintenant, sasa lokola tozokende kokota na kati na likambo ya saba. Muvile tunaenda kuingia mambo ya sabato. Natambolaki déjà par la grâce de Dieu. Nisha kutembea kupitia neema ya Mungu. Bona kotalisa ke Dieu akuonesha kusema le sabbat, sabato eza comme éternité. Inakuya kama umilele. Eza comme éternité. Inakuya kama umilele. Mais azoya aussi dans le temps. Lakini inakuya ndani ya wakati. Yango nazwaki d'abord ba année. Nazwina nu année. Joko inachukua mwaka. Et puis ba fête le Seigneur a fait dans l'année. Na makaramu hiyo Mungu analeta ndani ya mwaka. Là na Lévitique 23. Ule Walawi 23. Tangi vraiment cette fête. Mina anatanga vraiment cette fête. Tunasoma très important. Makaramu saba inakuya ya maana kabisa. Mais première fête, lakini karamu ya kwanza weza la Pâques, inakuwa Pasaka. Deuxième fête, karamu ya pili weza li pain sans levain. inakuwa mkate bila chachu. Troisième fête, karamu ya tatu oyo ezali fête ya gerbe. Inakuya hiyo karamu ya malimbuko. Fête de prémices. Karamu ya malimbuko. Quatrième fête, na karamu ya idi. Fête de semaine. Inakuya karamu ya mawiki. Et puis cinquième fête, na kisha karamu ya molenge l'écriture ezotalisa. Mfano vile andiko naonesha eza fête ya trompette. Inakuya karamu ya mabaragumu. Sixième fête eza fête des expiations. Na karamu ya sita inakuya karamu ya kondoo wa dhambi. Septième fête eza fête ya tabernacle. Na karamu ya saba inakuya karamu ya maema. Eto monaki na kati ya livre Lévitique 23. Na tuliona ndani ya kitabu ya Walawi 23. Septième fête, karamu ya saba ezali kosukela na kati ya septième mois. Iko naishia mwezi ya saba. Or l'année a 12 mois. Japo mwaka inakuwa na miezi 12. Cela veut dire tokotikala na bamwa mususu. Ni usata wakia na miezi ingine. Mais ma fête c'est siri. Lakini makaramu nisha kuisha. Avant aussi awa wake première fête ebanda. Kabla hapa karamu ya kwanza yanze. Eza na ba jour de l'année. Kuna kuya muma siku ya mwaka. Parce que fête à Pâques, bazozwa nyama bazoka ngo le 10e jour. Nju karamu ya Pasaka beko na bamba nyama ni siku ya 10. Selon Exode chapitre 12. Kulinganisha na Kutoka 12. Avant 10e jour, 7e jour azali. Kabla siku ya 10 unakuya donc siku ya 7 azali hapa. Ni kusema sabato inakuwa kwa mwanzo. Tozoka na malamu? Amen. Tango aussi bokosisa ba fête na bino nyonso. Wakati mtaisha makaramu yenu yote. Oye kozonga toujours. Yeye atarudi tena sabato. Ozola na malamu? Amen. Na kati pe ya ba fête na bino. Na ndani ya makaramu tena yenu. Sabato kosentroduire. Sabato itaingia tena mule ndani. C'est ça d'abord la Bible. Ndio nakuya kwanza Biblia. Tozola na malamu? Amen. Nde maintenant ndio sasa toye kotala na Lévitique chapitre 25. Tunakuwa kuona sasa Muwalawi 25. Tangu tozwi le verset 1
Wakati tunachukua mstari ya Il y a kwanza Lévitique 25. ya Walawi 25, Tomoni l'écriture sur Baboui. tunaandiko nasema hivi. Verset 1 tina verset 2. Mstari ya kwanza Dis même dans verset 3. mpaka J'ai mstari le ya nom de tatu. Jésus-Christ. Amen. L'Éternel parla à Moïse sur la montagne de Sinaï Wa milele akasema na Musa juu ya mlima ya Sinai, et dit, na anasema, parle aux enfants d'Israël sema na wana wa et Israeli tu leur na diras, utawaambia, quand vous serez entrés dans le pays que je vous donne, wakati mutaingia mumuji na wakaburia, la terre se reposera. na udongo itapumzika. Ce sera un sabbat à l'honneur de l'Éternel. Itakuya sabato kwa heshima ya wa milele. Ce que nous remarquons, Ile tu kunaona le Seigneur a le but, tangu bokokota na terre, wa milele kunasema wakati mutaingia mbulongo ya ati, le Seigneur a pesi terre comme sabbat. wa milele analeta jina udongo kama sabato, La terre se reposera. mbulongo utapumzika. Uzola na malam? Amen. D'office le Seigneur Kule Bwana atalisi marche nyonso bazalaki nango encore na désert anaonesha mwenendo wote alikuwa nayo katika jangwa, comme 6 jours. inakuwa kama siku 6. Est-ce que uzola na malam? Amen. Par rapport ya terre ya repos, Kulinganisha na udongo wa pumziko, là alatisi marche nyonso ya Moïse kule anaenda kuwika mwendo yote ya na Musa chiffre 6. na namba 6. Yango moni na Exode chapitre 20. Njo kule unaona mukutoka Il sura yake ya faut 20. balangage nyonso ya Bible tozala nango ezala tina. Inabidi hiyo usemi yote ya Biblia tukwe nayo inakuwa ya maana. Yango na Exode 20, Njo kule mukutoka sura yake 20. quand le Seigneur azopesa ba commandement, Wakati Mungu analeta maamri. je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Nazoba na même attendre verset 1 même ti na ibiki sana verset 10 na 11. Unajua yakuwa kumustari ya 10 na 11. Alors Dieu prononçant toutes ces paroles en disant, Na kule Mungu akasema misemo yote kwa kusema, je suis l'Éternel ton Dieu minakuwa milele Mungu wako, qui te fait sortir du pays d'Égypte, ule anakutosha mji ya Misri, de la maison de servitude. mchumba ya butumwa. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Hautakuwa na Mungu mwingine mbele ya uso wangu. Tu ne te feras point d'image taillée, Ule hautajifanyia mapicha yenye kutengenezwa, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, wala kionesho achanachana ya vitu vinakuya kule juu mbinguni, qui sont en bas sur la terre, vinakuya chini pa udongo, et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. vinakuya ndani ya maji chini kabisa kushindia udongo. Tu ne te prosterneras point devant eux, Kule elles, hautenda kushududu mbele yayo, et tu ne les serviras point. na hautawatumikia, Car moi, l'Éternel ton Dieu, juu mie Mungu wa milele je suis un Dieu jaloux, minakuya Mungu wa bwivu, qui punit l'iniquité des pères eko napiga hiyo uovu ya bababa sur les enfants juu ya watoto jusqu'à la 3e et à la 4e génération mpaka kufika mukizazi cha tatu wala na cha ine, de ceux qui me haïssent, kwa wale wananichukia, et qui fait miséricorde jusqu'en 1000 générations na minatilia wema kufika paka kubizazi 1000. à ceux qui m'aiment et qui gardent mes Kwa commandements. wale wananipenda na walinda maamri yangu, Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, kule hautachukua jina ya milele wako kwa bure, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. juu wa milele Mungu asitaacha bila kupiga, ule wote atabeba jina lake kwa bure. Souviens-toi du jour du repos Kumbuka siku ya pour les sanctifier. juu ya Tu kuitakasa, travailleras 6 jours na utatumika siku et 6, tu feras tout ton ouvrage. na utafanya kazi yako yote, Mais le 7e jour lakini siku est ya le saba jour du repos de l'Éternel, inakuya siku ya mapumziko ya ton milele Dieu. Mungu wako. Tu ne feras aucun ouvrage, Kula utafanya kazi moja, ni toi, ikuwe wewe, ni ton fils, ikuwe mwana wako, ni ta fille, ikuwe binti wako, ni ton serviteur, ikuwe mtumishi wako, ni ta servante, ikuwe kijakazi wako, ni ton bétail, wala vifugo vyako, ni l'étranger qui est dans tes portes. wala mgeni anakuya ndani ya milango yako. Car en 6 jours l'Éternel a fait les cieux et la terre et la mer, Juu wa milele Mungu
masiku sita alifanya mambingu, udongo na bahari, et tout ce qui y contenait. na yote inakuya ndani, Il s'est reposé le 7e jour. na alipumzika siku ya saba. C'est pourquoi l'Éternel a béni les jours du repos et l'a sanctifié. Ndio kwa maana wa milele Mungu alibariki siku ya mapumziko na alitakasa. Donc c'est que le Seigneur a donné à l'homme, Ni kusema milele Mungu alikaburia mtu, car en 6 jours l'Éternel a fait les cieux, juu mwa siku sita la Mungu terre et alifanya la mer. mambingu, udongo na bahari. Ozona na malam. Amen. Donc l'Éternel a donné à l'homme 6 jours pour travailler. Ni kusema milele Mungu alimkaburia mtu masiku sita nje ya kutumika. Et nous savons cet homme qu'on parle dans la Bible, c'est Moïse Na d'abord. tunajua kusema huyu mtu bila semezana na Biblia ya kwanza Musa. Yango moni natali saka création na plusieurs couleurs. Ndio kwa maana oneshaka hiyo umbile rangi ya Mais mingi. toujours netolobaka de plusieurs manières et de plusieurs Paka reprises. betu asemaka mfano ya mingi na mkurudililia mara mingi. Na zwaka texte oyo ya Zacharie papa ya Jean-Baptiste. Mina chukuwaka andiko ya Zakaria baba Yohana Mbatizaji. Natali saka bino que eza création. Mina amenyesha usana laka ni umbile. Na zwaka ngo avec Romains 8 aussi. Ne chukuwaka na Warumi. Parce na Romains 8 bazolobela likambo ya la création tout entière souffre les douleurs d'enfantement. Beko nasemeja kusema hiyo umbile mzima inateseka na maumivu ya uzazi. Là la création eza comme une femme. Bali umbile nakuya kama mwanamke. Eza na un fils na kati na. Nakuya na mwana ndani mwake. Parce qu'ils ont souffert la douleur d'enfantement. Inateseka na hiyo Donc dans la création, il y a un fils qui est caché. Ni kusema ndani ya umbile unakuya mwana cha kuchama. Et ce qui est caché là, Na yeye cha kuchama mule. Salomon a bengaki en Ecclésiaste 7, Na Sulemani aliita Mhubiri sura 7 dans verset 24, na mstari ya ce 24 qui est loin, inakuya mbali mbali profond, na upeto kabisa. qui peut l'atteindre. Na naweza Alors kuikusa. j'ai appliqué mon cœur Asa militoa moyo wangu à chercher na et à kutafuta connaître la raison des choses. na kujua sababu ya Donc tu vitu. vois ce qui est très loin Unaona caché ya mbali dans la création. ndani ya umbile. Salomon bengaki en Ecclésiaste 7, verset 24-25, Sulemani anaita Mhubiri sura 7 mstari la 24. raison des choses. Inakuya sababu ya vitu. Pourquoi le Seigneur a sala que le soleil s'est levé à Orient? Juu ya nini Bwana alifanya jua ianze kuinuka? Pourquoi le mashariki? soleil se couche à l'Occident? Juu ya nini jua inalala kumagharibi? Pourquoi il y a telle saison? Juu ya nini kunakuya hiyo kipindi? Salomon a cherché à connaître. Sulemani alitafuta kujua. Alors c'est que la raison là des choses, Hiyo sababu ya vitu dans le bien encore na forme sous na Proverbe 16 verset 4, Bwana isema mfano mwingine Mumezali sura 16 mstari ya 4. la texte on a Salomon toziango en Ecclésiaste 7 verset 24-25. Hiyo andiko ya Sulemani tulibeba Mhubiri sura 7 mstari 24 25. Maintenant dans Proverbe 16 verset 4, Dieu a fait tout pour un but. Sasa Mumezali 16 mstari ya 4 Mungu Donc alifanya le yote na but de la lengo. création, Tuza lengo ya Romains umbile. 1 lobby, Warumi sura ya quand on 1 considère dans la création, wakati tunaangalia umbile tout ce qu'on peut connaître de Dieu est déjà manifesté. yote tunaweza kutambua kwa Mungu inaisha kuonekana. Oui, à partir du verset 19 na 20. Kweli kwanza kumstari ya Les 10 perfections na invisibles de hiyo Dieu. ukamilifu ya Mungu bila kuonekana. La puissance éternelle Uwezo wa milele et sa divinité, na umungu wake c'est dans Romains 1, verset 19 et 20. inakuya Warumi sura ya kwanza mstari. Donc c'est ça le fils qui est à l'intérieur. Ndio inakuya mwana kule ndani. Alors, Sasa Zacharie le sacrificateur, Zakaria mkwani mkuu il est entré dans le temps de son service. eko lengia mwakati ya kazi yake, Il travaillait. eko natumika Son travail à côté là qui en dans Luc chapitre 1, mukazi yake alingia Luka sura ya kwanza c'était pour offrir l'encens. ilikuya njia ya kutoa uvumba. Or, l'encens dans Psaume 141, Japo hiyo manuka uvumba inakuwa Zaburi 141 autant à partir du verset 1 à 4. kwanza mstari ya kwanza mpaka 14. L'un des versets sur le baboye, Muandiko huo inasema hivi, que ma prière malombi yangu soit devant toi comme une offrande, ikuwe kama sadaka mbele ya macho comme une offrande du soir. Donc, ikuwe kama hiyo sadaka ya c'est ce que magharibi. David prie. Ndio yao ndio naomba. Donc l'encens, ils ont comme prière. Ni kusema hiyo uvumba inakuya Maintenant, kama Zacharie était dans le temple na Zakaria alikuwa ndani ya hekalu. en train d'offrir l'encens. Alikuwa yuko natoa uvumba. L'ange est venu. Na malaika Alors, anakuja. dit Zacharie, Anamwambia ta Zakaria, prière a été exaucée. malombi yako inajibiwa Ta femme t'enfantera un fils. na mke wako atakuzalia mwana.
Ozora na malam. Amen. Cela veut dire le travail que Zacharie faisait dans le temple. Na kusema hiyo kazi Zakaria anayofanya katika hekalu C'était réellement le travail difficile. ni kweli ilikuwa kazi ya mwana. C'est comme Dieu créé, parce que le véritable sacrificateur, c'est Dieu lui-même. Inakuwa safi Mungu anaanza kuumba njoo mkwani wa kweli na kweli ni Mungu pekee Ozora yake. na malam. Amen. C'est Dieu lui-même. Ni Mungu pekee yake. Alors quand il a fini à faire, Wakati anaisha kuumba, l'ange akangaki ye muno. wakati anaisha kufanya hiyo kazi, malaika anamfunga kinwa. Maza baba. Anatoka lakini kwa bubu. Ozora na malam. Amen. C'est textuellement quand Dieu a créé. Inakuya mfano moja moja vile Mungu Asisi aliumba. magamnyos. Anaisha mambo yote. Matika likopesa batute le pourquoi de chaque chose, le comment, le quand, de qui le prophète parle. Asikufikirie kwa ule bantu kwa nini kwa sababu ya vitu vyote na vyo wasemezea nani kwa watu. Et akokisi fermeture rango tangu a bwaki Adam libanda jardin d'Eden et kakangi chemin à arbre de vie. Na anatimiza kule kufunga ni wakati amfukuza Adam bustani, anafunga njia ya uzima. Dakangi vraiment de muno. Kwa kweli pale ndio anafunga Parce que Dieu répète de plusieurs manières. ndio Mungu anazulula mfano ya mingi. Parce que a répéta Adam na forme Israël. Ndio Mungu alianzulula naye Adam mfano Israeli. Lolenge Adam a désobéissant. Mfano vile Adam alitokutii. Zamba zu désobéissance wana asali yangu ese manifesto sina kata Israël. Mungu anabeba kule kutokutii kuonekane katika taifa Israeli. Donc tomoni na temps ya Josias, na temps ya Joachim, Tunaona wakati ya Joachim na temps ya Sédécias, na wakati ya Sedekia Israël a désobéi. Israeli anaenda kutokutii. Quand Israël désobéir, Wakati Israeli anakutokutii, ba prophète bazaki tawana c'était Jérémie, wanaambiwa kwa ile wakati kwa Yeremia ya yosi Ézéchiel. na kwa Ezekieli. C'est Ézéchiel de bakendaki na captivité ensemble avec Joachim na Babylone. Ni Ezekieli alienda kule kutumwa pamoja na Joachim kule Babeli. Jérémie atikalaki dans le pays, Na Yeremia alibakia katika mji à Jérusalem. kule Yerusalema. Ozora na malam. Amen. Mais Ézéchiel a la captivité avec le peuple. Ezekieli alikuwa mtumwa pamoja na taifa. Le Seigneur prend Ézéchiel. Wamila mchukua Ezekieli. Azotali ça maintenant des choses grandioses. Eko namuonesha vitu kubwa. Azotali ça les jugements qui Jésus s'abattre Nicolas Jérusalem. Eko naonesha hiyo hukumu inaanguka juu ya Israeli. Mais azwa Ézéchiel, Lakini anachukua Ezekieli. asalie nini? Anamfanyia nini? Na Ézéchiel chapitre 3, Mwa Ezekieli, mkitabu wa Ezekieli sura ya 3. Ézéchiel chapitre 3. Ezekieli sura ya 3. D'abord na début nango alesi yerulo. Kumwanzo ya shairi amurisha hiyo. Alobi va prophétiser. Ama wenda ukatabiri. Ça va hein? Amen. Mais ayena verset 21. Lakini Kila anakuwa verset 24. kumustari ya Il 21 y a même Ézéchiel chapitre 3. Paka mu Ezekieli sura ya 3. Alobi boy. Anasema hivi. Ézéchiel 3. Ezekieli sura ya 3. Alobi. Anasema hivi. Dans verset 25 surtout. Mustari ya Fils 25. de l'homme, voici. Mwana mtu tazama. On mettra sur toi des cordes avec lesquelles on te liera. Wataweka juu yako mankamba hiyo watakufunga nayo. Afin que tu n'ailles pas au milieu d'eux. Njoo shende katikati yao. J'attacherai ta langue Mitenda kuambatanisha à ulimi ton wako palais. ndani ya kinywa mwako. On dit verset 26. Unaona mstari Pour 26. que tu sois muet Juu kuye bubu. et que tu ne puisses pas les reprendre. Juu ushende kuwakokota mubaya. Car c'est une famille de rebelles. Juu nakuya jamaa ya watombozi. Ozola na malam. Amen. Est-ce aussi mi malam? Unashika vizuri. Dieu akangi munoko Ézéchiel. Mungu anafunga kinywa Ezekieli. Mais si on continue aussi à éviter qu'Ézéchiel entre dans la maison. Lakini kama unaendelea na mbele Ezekieli ingia na chumba. Et ferme la porte. Na ufungie Après mlango. akangie munoko. Asa mfunga kinywa. Il expliquait le lenge tango a rejetaki Adam. Eko na fasiria mfano Il a alitupa fermé la Adam. porte du jardin d'Adam. Anafunga mlango ya bustani ya Edeni Et il a fermé sa bouche. na anafunga kinywa yake. Ozola na malam. Amen. Mais awa wakangi Ézéchiel munoko. Hapa anamfunga Ezekieli kinywa.
akomisi Ezekiel mieux. Anamfanya Ezekiel anakuya bubu. Et c'est actuellement Zacharie. Inakuya mfano moja moja Zakaria. Amen. Tout un temps où il y a 6 jours. Inakuwa ni wakati ya masiku 6. Présenté comme temps de l'homme. Hii inaonyesha kama wakati ya mtu. Le Seigneur était mieux. Bwana alikuya kusema kwingine. Mais comment Dieu a classé les choses? Lakini namna gani Mungu alipanga vitu? Wakati ya likambo ya Zakari. Ndani ya mambo ya Zakaria. Quand Zakaria bimiko mieux. Wakati Zakaria atoka mabubu. Ils ont enlevé que le Seigneur a gardé la raison des choses. Inakuya mfano vile wa milele alifunga sababu ya vitu. Bombi sa propre parole. Anafichika neno yake. Apesi vraiment la vite. Ashilete uzima. Bible lobi na Luc na Biblia unasema Luka quelques jours s'écoulèrent kisha masiku kupita après Elisabeth la femme ya Zakaria akuminaze na kisha Elizabeti mke wa Zakaria akachukua mimba. Zola na malam. Amen. Tanga komi na zemi wakati anachukua mimba ni solo eza na kata Elizabeth wa ni kusema hiyo mambo ilikuwa ndani ya Elizabeth. Eza meme ni solo eza kata tam inakuwa mambo moja moja ilikuwa ndani ya hekalu. N'est-ce pas ange alobaki Elisabeth ta femme akoswase haiko malaika alisema kule si solo betela kitangani na tam ni kusema mama mwambia Zakaria yeye na kata Elizabeth jua anakuwa inakuwa ndani ya Elizabeth bosi bana malamu ushike vizuri ndio kupana malamu unaona vizuri ndio kupana na frère na loko na solo donc asololaki ange asololaki na Zakaria na kata tam malaika anasumbura na Zakaria asololaki na ile solo ya fils anasumbura naye mambo ya mwana makambo asololaki na yeye lakini mambo asumbura naye si ya mwana ne kome pa mwasi na Elizabeth na zebi singana kuya paka ndani ya mke wake Elizabeth hapo pa mimba mwana Yesu na malam. Amen. Donc cela veut dire quoi? Inafaa kusema nini? Service ya Zakaria zako sana na kata tamu. Hiyo kazi Zakaria alikuwa ndani ya hekalu. Comprendre hapo sana ndio nzambaki na kolonia. Ndio kusema inakuja ni mfano vile Mungu aliumba binti yote mbingu na udongo. Zola na malam. Donc dès que là toute la création tous au monde. Vile aliumba hiyo mbilo tunaona. Mwezi, jua, manyota, mabahari, tumoni babibale, mamito, tumoni les arbres, tunaona miti. C'est ce que Zacharie faisait dans le temple. Ndio ile Zakaria alifanya ndani ya hekalu. Tu comprends? Mais même lisolo fait quand on a kata mwasi. Lakini mambo moja moja inabidi nyenda na mwanamke. Or mwasi c'est comme signe de l'alliance. Japo mwanamke alaka nao kama alama ya agano. Est-ce que na mwana? Unafuata mzuri. Maintenant, moi c'est comme signe de l'alliance. Ule mwanamke kama alama ya agano. Ils ont commandé Moïse. Inakuya Musa. Donc, oyo Zakaria osala c'est la création. Hiyo Zakaria anafanya hapa ni umbile. Création ngo yango penga ndeza pa Elizabeth. Ni paka umbile moja moja inakuya kwa Elizabeth. Maintenant Elizabeth c'est une femme donc na ndenge ya une alliance. Elizabeth anakuwa mwanamke mfano ya agano lakini hapa ni donc la loi que nous lisons. Sasa ni kusema hiyo sheria tunasoma. Ba livre nous tutanga kana. Hiyo mavitabu tunasoma na Biblia. Mavitabu tunasoma. Zemi Elizabeth. Inakuwa ni mimba Zemi Elizabeth azana Zemi. Azana Jean-Baptiste. Ni kusema Elizabeth anakuwa na wana mbatizaji. Sasa kana mala. Pour ça va même l'isolo. Ndio inakuwa ni historia moja. Donc dans la création. Wakati sasa umbile. En réalité ça c'est ça la création qui nous brille. Kwa ukweli inakuwa ni maandiko tunahubiri, inakuwa ni maandiko. Na un exemple. Na baki onyesho. Ngando ule mamba simba ngata na solo ba unifuata mjomba na sema atali sio ke Zakaria na kata temple na kwa Zakaria ndani ya hekalu za creation ndio tuzomuno inakuwa ni huo umbile tunaona na creation tuzomuno ngando hiyo umbile tunaona mamba. Amen. Ça va? Amen. Crocodile huyu mamba azakana mai ala maji tosio kana malamu. Amen. Et puis atisangane moto te atisange moto mkili ba pêcheurs sont basangane lié ba kobete ba flèche bakangi kama vivu wanachama mpika mishale kama msuni kitoko unakula shamba mrefu mzuri kabisa. Wana Zakari na tamu. Kwa ni Zakaria ndani ya hekalu. Création. Umbile hivyo. Wewe tuzomoa. Hii tunaona. Mais création aussi za kata Elizabeth. Umbile moja moja inakuwa ndani ya agano. Kwa crocodile, mamba, mabibisa na moto. Lakini anataka moto. Uzora na mala, unapata mzuri. Balobi mututa bobo soulever son vêtement ça vêtement. Banasema hakuna mtu anaweza vazi yake, analala vazi lote. Nani apoki kukanga yeye? Nani anaweza kumvaa?
Uzora na mara? Unapata mzuri. Me krokodilo yo na bibale na bisa flame kuna na kote ya kati ya ba irebi. Aba mamba maji kule kote. Na malaki kuna. Kule kungambo. Ukangae. Kuzambamba. Me huyo ukangeza matata. Huyo kumbamba. Anaka fiende kile sanimo. Analaka na jifiela Ataka krokodilo. Yani mamba. Uzora na mara? Amen. Nakata création. Nana umbi. Hippopotame. Tozo mona inakata création. Kiboko unamwona umbili. Mikuu anaweza kama mikuu. Mifupa yake mifupa. Mena kati Elizabeth. Ndani Elizabeth. Hippopotame. Kiboko. Mikuu anaweza mabeke. Hiyo mifupa yake inakuwa ni mjuma. Eke anaweza cedre. Mkila yake inakuwa ni mti ya cedre. Tozoka na mara? Amen. Tozui nakata création. Tunafanya nayo umbile hii. Arc-en-ciel. Mwanza Kongolo. Esa na 7 couleurs. Tuna marangi Tala 7. kwa matala kwa couleur Hii bi. tunaga na marangi ya mingi. Mena kati Elizabeth. Ndani Elizabeth. Arc-en-ciel. Mwanza Kongolo. Ana couleur moko. Eko na rangi moja. Couleur ya levi. Inakuwa rangi ya Couleur verte. Rangi ya emerald. ya sombe ya emerald. Uzora na mara? Unapata mzuri. Esibosi mama mara belo na zuru. Unapata vizuri kitu tunasema. Donc nous prêchons maintenant sango nini bayela kamari. Sasa ni habari kamletea Maria. Parce que Marie, Juu Maria Jésus-Christ juu bayaki ko luka. Ye na mama na ye, siku Kristo alikuwa mtafuta kwa mamake ya ndugu yake. na Ndugu yake bandeko na ye, ni ndugu yake. alobi ta mère et tes frères te cherchent. Banamwambia sema mama na ndugu yako. Yoka définition à Jésus-Christ, ça s'appelle sa définition. Qui est ma mère? Sikia vile Yesu analeta maelezo nani yako mama yangu. Là, c'est la définition de Christ. Eko analeta maelezo. Qui est ma mère? Nani mama yangu? Yoka ndio zo définition. Sasa analeta maelezo. Dans une portion qui est ma mère. Na mpaka hiyo kipindi ndani ya mama yangu. Ce sont ceux qui écoutent la parole Ni wale wanasikia neno et le mettent en pratique. na wale katika tendo. Donc biso na yonde toza Marie. Sasa wewe na mimi ndio Maria. Yango na conservation ko moni bato baza na marche na bango ya catholique ya Légion de Marie. Pekisa bango biso tolingaka te basambe na biso. Wakati na wakati olobego mumule barabara bena naomba Maria wakataria sema mimi ndio. Parce que Marie ezande biso. Juu Maria ni mie. Mwana Sainte Marie prier pour Maria takatifu tombe kwa biso pe tosambe la pe pona bato nyonso meto bonje basambe na biso. Rashi tombe watu tuombe shi. Maintenant qu'est-ce qui se passe-t-il? Lakini hapitikana. L'ange aye kotala Marie. Malaika anakuwa Na Luc 1. Luka sura ya kwanza. Aye kotika nzambe mobimba na kata Marie. Anakuacha Mungu mzima ndani ya Maria. Maintenant sango nini bayelaka Marie? Sasa ni habari kani wamletea Maria. Ya kwanza. Bakoyebisa ye ke Watakwambia okobota vraiment nzambe utazala kwenye. okitela ye nzambe la réalité des choses. Bamletea hiyo ukweli ya vitu. Ozona na malamu? Amen. Et puis bakobakisela ye nini? Kisha atamwongezea nini? Elisabeth ta parente Elizabeth ndugu yako est dans son 6e mois. eko mwezi yake ya 6. Est-ce que c'est marrant? Unapata mzuri? Parce que quand tu vois Elisabeth Kobomo pendant 5 mois, il ça 5 livres de Moïse. Kaona Elizabeth kujama kadira miezi 5 na kuya inaonyesha kitabu Parce que Moïse aime cacher que Dieu. ndio Musa ameenda kujama Mungu. Hein? L'alliance là de la loi. Hiyo agano ya sheria Et bomba kika nzambe zipa. ilifuchika Mungu amufinika. Uzona na malamu. Amen. Yoka kaka eza yoko bitu kisana. Wewe shikia paka. Sala ka ufia mesure na zonge la de plusieurs manières. Paka bien na rudilia mfano mingi utaelewa. Est-ce que c'est marrant malamu? Amen. Donc c'est que Nikusema remarquez tazama le Seigneur Bwana aye anakuya. tango aye Wakati anakuya aye koyebisa d'abord, donc la parole nazoloba d'abord la parole oyoyo l'ange ayaki nango d'abord et pas Marie. niko nasemezea kwanza hiyo msemo malaika na kwa Maria. Apesi ye sango ya Elisabeth ta parente la société. Anampatia hiyo habari kusema Elizabeth ndugu yako yuko mwezi ya 6. Elisabeth wana Elizabeth c'est l'alliance de la loi Moïse. inakuya ni agano ya sheria Musa. Ça va? Amen. Ils ont un chiffre 6. Inakuya na namba 6. Parce que nous avons un chiffre 6 jours avant Jourdain et puis Sabbath. Niko nasemezea masiku 6 kama Yordani kisha Sabato nakuya. Est-ce que vous avez un malin? Unafuata kwa nini? Ah. Donc cela veut dire Marie. Nikusema Maria Oui, ça puissant. ule anakuya chini.
Teya bisonde ombre na réalité. Kutuhubiri shie kimvuri na ukweli. Donc message bayako pesa Marie. Usema hiyo mjumbe Avec wa Maria. lisolo ya Elizabeth. Banamkaburia hiyo habari ya Elizabeth. C'est l'ombre nyonso. Inakuwa ni kimvuri. Et puis babete lisolo ya Kisha tu auras wamena- un fils dans ton ventre. Utapata mwana na C'est la réalité. inakuwa ni ukweli. Unapata. Donc l'église ezaka faut pesa église l'écriture et l'interprétation. Kanisa inabidi mkaburie utafsiri na ukaburie andiko na utafsiri. Mateya Marie te Zakaria za baba. Kumhubiri Maria usema Zakaria ko bubu hapana. Mais Mateya Marie Elizabeth Maria. za na 6e mois. Wanaambia Elizabeth iko mwezi yake ya 6. Donc l'ingoloba Inataka na kusema église. ndani ya kanisa. Okofana te frère. Au tikana ndugu. Lelo na koteya bino mbisi moko koma nango nina. Leo nitamhubiri samaki mwa mwita nina. Tanto zangu ne pêche ne Équateur soko simbia ko lengi saka. Wakati tulikuwa tunaenda Baibisa Marie lisolo ya Zakari te. Abamwambia Maria Mais baibisa Marie lisolo de Elizabeth. Banamwambia Maria habari ya Elizabeth. Cela veut dire Inataka kusema Mateya tokoteya lelo eza Mateya na kati ya alliance. mahubiri na mahubiri ndani ya agano. Est-ce que aussi mama na moi? Unapata mzuri? Ah, d'abord c'est ça. Ndio nakuya hivi. Donc c'est que na kati na yango Ni kusema ndani ya tozoya ko comprendre tunakuya kuelewa que comme le Seigneur a pesaki 6e mois vile Mungu aleta mwezi ya sita comme 6e jour, kama siku ya sita. Elizabeth aza na 6e mois na ye. Sasa Elizabeth yuko mwezi yake ya Nzambe sita mobimba kiti na kati ya Marie. na Mungu mzima anashuka ndani ya Maria. Yango nde natalisaka bino Na njole na ameoneshaka 6e jour tangu mape ezalaki kokita musiku ya sita wakati maana inaanza kushuka mkati. lokola 7e jour eza repos. Vile siku ya saba Il inatoka faut mutu na pumziko. mutu azwa de part Inabidi kila mtu alokote vipande viwili. ya oyo akolia 6e jour Bila atakula siku ya na sita oyo akoya kolia 7e na jour. yeye atakula siku ya saba. C'est dans Exode 16. Inakuya mkutoka 16. Zola na mala Amen. parce que le pain descendait pendant 6 jours, Juu mkate inaanza kwa mwaka kadiri masiku mais le sita. 7e jour ça ne descendait pas. Lakini siku ya saba Mais haikuwa par ya sita. 7e jour ezalaki kozala. Lakini hiyo kipande ya siku ya saba inaanza kuletewa. Soki mpe bapesi yo par après les jours. Na kama na ukaburia hiyo Donc kipande na siku ya courage kwanza, no sepeli obomba yango poli yango su 2e jour te kokola. wewe na kiasi yako unapenda ufujike, ndipo kuna siku ya pili itaoza. Ebimisi bakususi comme on dit de verre. Itatosha hiyo bivinyo. Ozola na mala Amen. eza ndenge wana mpona nini? Inakuwa mwilo mfano wa nini? Parce que la manne était comme un pain, Juu ilo maana ilikuwa kama mkate. hein, comme un grain blanc. Ilikuwa kama hiyo mbegu mweupe. Ozola na mala Unaelewa comme un mzuri? pain blanc. Inakuwa kama mkate mweupe. Or le pain c'est tout un corps. Japo mkate unaonyesha mwili. Donc il y a des corps Unaweza kuwa mimi. où ils allaient pour supporter la nuit. Yeye haikuanza kuweza kupitisha usiku. Ceux qui traversent la nuit, il faut épaula. Kama yatambuka usiku inabidi yose. Ce sont des prophètes. Inakuwa ni manabii. Tous les gens qui étaient avant Jésus, Bantu bote balikuwa kabla Kristo. mon côté à longa butu, Hakuna hata mmoja aliweza la kushinda nuit usiku. comme la mort. Usiku inakuwa kama Parce que kifo. Job n'a solo de la mona Job 10. Ndio Ayubu ndio anasemezea Ayubu sura ya À 10. partir du verset 20 na verset 22. Kwanza mstari ya 20 mpaka 22. Azotalisa comme Eko naonesha la kusema mort, les jours de ténèbres, inaonesha kifo kama siku ya giza. les jours de l'obscurité. Siku la kuya giza Est-ce que kubwa. aussi moment là, Unashika mzuri. aucun pain et quoi il voulait convaincre la nuit. Hakuna hata mkate moja aliweza kushinda usiku. Mais le 6e jour, Lakini kusiku le ya Seigneur sita donnait deux parts wa milango unaleta pour mabipindi la mbili moutonnios. juu ya mtu wote. Par Moussous. Kipande ya kwanza Oye Goliama le 7e jour, ileta kuliwa il siku faut ya saba, chauffer na moto. inabidi baichome kumoto. Ce qui a chauffé na moto est passé na moto Kama inapita kumoto et convaincre la nuit. itashinda usiku. Départ wana yango nde bazemi ya Jean-Baptiste na zemi ya Jésus. Hiyo vipande mbili nakuya mimba Uzomona, ya Yesu depart na iki. wanabazaji. Ndio nakuya mikate hili. Mais oyo ya Jean-Baptiste elobaka je diminue. Iye Yohana Mbatizaji asema mie ni shuke. Ekotika wa Jésus elobaka qu'il croisse. Atacha ya Yesu Kristo ainuke. Ozola na malamu ha? Amen. Ah.
Donc likamone seulement na liki 1 zakapamba te. Hiyo mambo ilifanyika Luka sura ya kwanza na ya Dieu expliquait toute la Bible. Mungu alifasiria Biblia mzima. Parce que Jean-Baptiste tozomona ba prophète nyonso na kati. Ndani ya Yohane Mbatizaji tuna banabii bote mle ndani. Matthieu 11 verset 13 ezoloba. Mathayo sura 11. Les prophètes et la loi ont prophétisé jusqu'à Jean. Beo nasema manabii na sheria walitabiri kufikiria paka Yohana. Non, jusqu'à Jean était circoncis 6e jour. Ni kusema kufika paka Yohana anasema siku ya 6. C'est pourquoi la dalisa kibino na debi. Ndio kwa maana inaonyesha kumwanzo. 6e jour ezalaka lié na 3e jour. Siku ya 6 inambatanaka na siku ya 3. Et na kata démonstration ya création le Seigneur atalisa kiango. Na ndani ya kuonesha umbile Bwana alionyesha nayo. Ndenge to klasaki. Mfano kuipanga Côté Genèse 1 verset 24 à 30. La Genèse 2 1 en 3/7e jour. Après de l'autre côté 3e na 6e jour. Vile tuliipanga Mwanzo sura ya kwanza 24 kufikia 33 na 30, kisha Mwanzo sura ya pili kufikia mstari ya kwanza mpaka mstari ya 3 na kuya siku ya 7, kisha Mwanzo sura ya pili mstari ya 4 kushuka ya kwa siku ya 3 na siku ya 6. Oyo nyonso natamboli nengo na pona nini? Hii yote natembea vile juu ya nini? Natamboli boye pona talisa yo. Nilitembea vile nini kuonesha. Et Dieu a donné à l'homme Moïse 6 jours. Mungu alikaburia mtu Musa siku Pona travail. Ndio ya kutumika. Mais Jésus aussi a yena kata 6e jour. Lakini Yesu alikuwa ndani ya siku 6. Par rapport ya zemi ya Jésus na ya Jean-Baptiste. Kulinganisha na mimba ya Yesu na Yohana Mbatizaji. Vous comprenez malamu? Amen. Ayewana abetani pe né sous la loi. Anakuya anazaliwa chini ya sheria. Yango natalisa kibino. Ndio nilionyesha hivi. La 3e jour on parle de la pluie. Siku ya 3 tunasemezea na mvula. Mais na 6e jour comme Dieu a mis l'homme. Na siku ya 6 anakuwa kama alama ya Mungu kidogo. Anasema juu ya mito. Nikisema alishusha mbingu. Ndio ile nakazisha pale. Amen. Les fleuves là qui sont. Hiyo la pluie. Mito inatoka kwa mvula. Mais ça ma forme ya fleuve parce que le ciel est sur la terre. Hiyo inatoka muali ya mto njuu mbingu na kuwa udongo. Nazo tambola quand même ndenge kaka na tambola. Je pense que vous aurez na. Mwa hapa vile nitembea. Est-ce que vous avez quand même place on a bien? Mnashika pale fasi mzuri. Alors, sasa le Seigneur Bwana tangu alobeli 7e jour, wakati anasemezea njoo ya siku ya 7, et que il a sanctifié ce jour, na anatakasa hiyo siku, na kati na yango tanga zo tambola, na ndani moyo wakati unatembea, aye epai ya Moïse, anakuya kwa Musa, aye kosala l'alliance ya loi, anafanya agano ya sheria. Nataka sabino ke Moïse bote agano ki batumsude. Sasa kubisa watu wengine. Moïse asala na peuple d'Israël des alliances. Musa alifanya taifa la Israeli maagano mbili. Alliance mususu si Horeb, agano yenyewe pa Horebu Sinai, wala Sinai. Alliance mususu na Moab. Na agano yenyewe pa kule Moab. Moïse akana Deutéronome chapitre 29. Yalaga mkumbukumbu la Torati sura 29 na 30. Alliance mususu sana Exode 19. Agano Exode 24. Agano yenyewe yalaga Kutoka 19 na 20. Ozona na mala. Amen. Wana nyonso na sina talisa yango. Yote cha kuonyesha. Olobaka pona kotalisa que. Tunasema nje kuonyesha pona kokota terre. Nja kuingia mudongo. Ifala zongi c'est bango alliance d'Abraham. Inabidi awaishi agano ya Ibrahimu ndio mwanzo. Pona kotalisa que Dieu ramène que ce qui est passé. Ndio kuonyesha kusema Mungu arudisha. Aujourd'hui pona tobika saba. Leo ndio sabato. Il faut la grâce d'Abraham. Inabidi hiyo neema ya Ibrahimu. Pas par tes propres efforts. Hapana kupitia nguvu yako. C'est une grâce. Inakuwa ni neema. Est-ce aussi maman mara? Unafuata mzuri. C'est d'abord aussi ça. Inakuwa hiyo. Maintenant yango nde tozokende na kata kotambola na biso. Sasa njoo tunaenda kutembea kwetu. Na Exode 31 verset 11, 10, 11 tina 12. Mkutoka 31 mstari ya 10 mpaka 12. Dieu a pris le sabbat. Mungu anachukua sabato. Aye na yango anakuya nayo. Livre Ezekiel tokolobela kango par la grâce de Dieu. Si tolobela yango mais par la grâce de Dieu tokotambola nango sous petit à petit ndenge Nzambe akosala. Livre Ezekiel tutasemezea siku nyingine vile Mungu ataya kutusaidia. Mais tozokende to vandage mwa muke to buki ke mbuma na yango tokoti yango na panier na biso. Tunaenda tunavuna matunda kidogo tunaingisha mkitunga yetu. Na ebi bien alobaki ke na
Tali c'est clair pourquoi 3 fêtes par année et pourquoi 7 fêtes par année. Yango nde vraiment nazana ngwao. Nilijua kusema, niliwaajia kusema nitaonesha kwa nini masiku makaramu 7 mwaka na makaramu 3 mwaka. Na pesa kitini? Exode 31. Exode 31 verset 11 à 12. Frère Albert Ogogotan. Exode 31, 11 à 12, nous disons au nom du Seigneur Jésus-Christ. L'huile d'onction et le parfum odoriférant pour les sanctuaires. Banda même dans verset 13. 13 na 14. Exode chapitre 31, 13 à 14. Même dans 15 na moni. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Tiens à 15, 13 à 15. Parle aux enfants d'Israël et dis-leur: vous ne manquerez pas d'observer mes sabbats, car ce sera entre moi et vous et parmi vos descendants un signe auquel on connaîtra que je suis l'Éternel qui vous sanctifie. Voilà. Vous observerez le sabbat, car il sera pour vous une chose sainte. Celui qui le profanera sera puni de mort. Celui qui fera quelque ouvrage ce jour-là sera retranché du milieu du peuple. On travaillera 6 jours, mais le 7e jour est le sabbat, les jours du repos consacrés à l'Éternel. Celui qui fera quelque ouvrage le jour du sabbat sera puni de mort. Ah, mépriser le sabbat sanctionne la mort. Kubeula sabato iyo mapigo ilikuwa ni kifo. Et le sabbat est un signe prouvé na sabato ilikuwa ni alama iko naonesha que Dieu vous sanctifie. Mungu anawatakasa. Usora na malamu ha? Amen. Dieu azo rendre bino saint. Mungu anafanya takatifu Pour adopter bino. juu amitiki. C'est ce qu'il appelle sabbat. Ndio inaitwa sabato. La circoncision ezalaka signe alliance à loi te. Hiyo utairiwa kalake alama ya gano ya sheria. La circoncision ezalaka signe alliance ya grâce onza mapesa ki Moïse. Nani Abraham. Kutairiwa inakuya ni alama ya agano ile Mungu alimkaburia Dans Ibrahim. Genèse 17. Mwanzo sura Signe ya 17. circoncision que le Seigneur apesa ki. Hiyo alama ya kutairiwa Et bila pas vita Abraham. kwa Ibrahimu. Yango nde ezalaki signe Ndio kwa ya alama alliance ya grâce onza mapesa ki Abraham. ilikuya alama ya agano ya neema ile Mungu alimkaburia Ibrahimu na Sora na malamu. Amen. Mais la loi, Lakini sheria signe ils ont pas de la loi. hiyo alama unalinda sheria. C'est le sabbat. Yawani sabato. Est-ce que vous menez les alliances? Unashika mzuri. Mais tous ces deux signes, Lakini hiyo alama yote et mbili ça la calango ensemble. inagalaka yote pamoja. Comment? Mfano gani? Dieu a créé pendant 6 jours. Mungu anaumba kadira masiku Parce sita. que ça n'a pas tout mususu balingi bakambisa Nzambe. Kwa alama tuya penda mshangaisha Mungu. Nzambalo bila créé 6 jours. Mungu alisema anaumba kadira masiku Ya sita. bibi a créé 7 jours. Asa Donc, Mungu azo anaumba kambisa masiku Nzambe. 7 ena mshangaisha Mungu. Il y a un verset qui dit que Dieu a créé le ciel et la terre et tout ce qui se trouve dans 6 jours. Kunakuya andiko hiko nasema Mungu aliumba mambingu na udongo na bahari na dunia kuya ndani. Mais mtu mzuri Biblia inakambisa Nzambe. Wengine anapenda Anabitia Nzambe. Sasa pana Mungu Qui a créé le ciel et la terre kuumba mbingu na et udongo tout ce qui se trouve na yote yanajikuta ndani dans yake 7 jours. kwa masiku 7. Vous allez voir moi. C'est un homme très brave. Kwa ni Mungu wa kiasi. Akamwisi Nzambe. Yeye mshangaisha Mungu. Vous savez. Maintenant, ce qu'on crée au tunie frère. Kwa nini unaenda mpiga ndugu swali? La kisanga eloko ozo mwana qui a créé les sabbats. Unionyeshe kile kitu Mungu nasema Mungu aliumba sabato. Oh, qui a créé les sabbats. Kile Mungu aliumba sabato. Hein? Oh, tu peux comprendre la mission. Yote ndio Parce que tout ce qu'on a créé, on peut voir. yote Mungu aliumba tunaweza kuiona. Hein? Les premiers jours, on a créé la lumière. Sio wale Mungu aliumba nuru. Comment on a la lumière? Mpaka nuru. Ça va? Les deuxième jour, on a créé le ciel. Comment on a? Siku ya pili aliumba mbingu. Tunaona. Les troisième jour, on tira la terre des eaux. Siku ya tatu balikokota udongo maji tunaona udongo. Le quatrième jour, Siku ya 4 va créer les luminaires, les soleils, la lune, banaomba mabyanga. tout le monde a compris. Mwezi, nyota na jua tunaiona. Le sixième jour, va créer Banyama. Musiku Wetambola na mabele. ya 6 Hein? Cinquième jour, va créer Ndeke, oiseau. siku ya 4 anaomba ndege. Pe va créer ma poisson à Na main. wanaomba hiyo Aba samaki na crocodile. maji.
tomona kaya Mama, mama tunaona. eloko liboso d'abord naturellement komona Yalaka inji anatirati. ozomona problème nanga Amen. le 6e jour Siku ya sita. bakeli banyamo ezotambola na mabele Banaumbaka tomona barua kaya bana teba udongo tunaonaka. ozolana malamu Amen. bacreye l'homme Banaomba Mungu. 6e jour tomonaka ye Siku ya sita biso tunaona. oyo Joshi yao. babimisi basali mwasi Wanatoa wanaonyesha mwanamke kwa pale. 7e jour Siku ya saba. nakisanga eloko na kotala na misu mibale Uniambie kile kitu na macho. nakisanga ako Uniambie nyote. Dieu a créé pendant 6 jours Mungu aliumba kadira masiku. Tiens encore le bonbon. Dieu a créé quoi? Sanctification. Alo utakaso. Yo kama mote sanctification. Utakaso. Lakini sasa na solo belongo na kubona na misu mibale. Hapa naambia kitu ya macho yote mbili ya kuonekana hivi. Parce que création d'abord est naturelle Juu mbili ndio inakuwa ya et kuonekana qui hivi. explique des choses spirituelles. Na inafasiria bintu ya kiroho. Solo na mala Amen. na kaja 7e jour Ndani ya siku Dieu nyonso asalaka wana taka lobi ke il sanctifie les jours azobenga ngo repos. Faut faire très attention. Kristo anaita msiku wa saba anatakasa ile siku anaita mapumziko. Le verset dit Dieu se reposa. Andika sasa Mungu anapumzika. Nzamba andenge. Mungu anapumzika. Ozomona livre Ezekiel. Unaita wa Ezekiel. Omoni Ezekiel azopesa parole. Unaweza Azopesa parole. nini? Mais soki nayebisi bino soko ozwi Ezekiel chapitre 21 Kuna ba Ezekiel sura yake 21. devant Nzambe. Mbele ya Mungu. Makambo ya Nzambe. Mambo ya Mungu. Yango fo bosaka na esengo soki Nzambe apesi bino batei. Njoo kwa ana furaha wakati mmoja kabla bahubiri. Surtout soki apesi bino bafrère batei. Wakati Pa bata batitre belebele. anawakaburia bantu na bahubiri hapana watu wa macheo ya mingi. 21 donc 31 plutôt. Ezekiel. Non, fais ça en 21, je sais. Il a ouvert la bouche de... À partir du verset 31. Kena nakuluka ngo na ofuna zwangu kaka. Inabidi nipate. Biso tofana na quartier. Shito ngalapa muyo mui quartier. Soto lobi foto zwangu. Kaza tuipate au tuipate. Ah, tozi yango pe. Tunaipata. Ezekiel 33. Ezekiel 35 Verset 21, c'est ça. mstari ya 21. 33 verset 21. La 12e année, Mumwezi le 5e jour du 10e mois, mumwaka ya 12 kusiku ya 5 ya mwezi ya 10 de notre captivité, ya ufungwa wetu, un homme qui s'était échappé de Jérusalem mtu mmoja alikimbia kwa Yerusalema vint à moi et dit, na anakuja mbele yangu anasema, la ville a été prise. na muji na bebewa. La main de l'Éternel avait été sur moi le soir avant l'arrivée du fugitif. Na mkono wa milele ilikuwa juu yangu magharibi kabla ule mkimbizi afike. Et l'Éternel m'a ouvert la bouche Na wa milele Mungu anifungula kinywa lorsqu'il vint auprès de moi le matin. wakati anakuwa karibu na mie asubuhi. Ma bouche était ouverte Kinywa changu kilikuwa wazi et je n'étais plus muet. na nisikuye bubu. Soko kaine Ezekiel chapitre 1. Kwenda mwelekeo sura ya kwanza. Ezekiel azozwa message oyo Ezekiel epata mjumbe. azobanda kozoma makambo nyonso na 5e année. Yaani anaanza kuipata mwaka ya 5. Maprogramme ezango pesa ye. Yo Mungu Na utakopesa bino Ezekiel chapitre 3. na ndio kabla Ezekiel sura. Ndenge Nzambe akangaki ye munoko, n'est-ce pas? Vile Mungu anamfunga kinywa. Donc bana Nzambe akangai minoko na 5e année. Kwanza vile Mungu anamfunga kinywa mwezi ya mwaka ya 5. Na Ezekiel 1, 2, 3 Nzambe akangaki Ezekiel munoko. Ezekiel sura ya kwanza ya pili ya 3. Akomisaki ye baba. Anamfanya kwa bubu.
Maintenant, dans Ézéchiel 33, Sasa mu Ezekieli 30 verset 21, na 12e année. mstari ya Nde Ézéchiel alobi nazalaki sumiwe te. mwezi ya 12 mwaka 12 Mais kobanda Ézéchiel 3, ti Ézéchiel 33, Ézéchiel ateya. Mais nzambe azobenga yango kozala miwe. Tala Bible ndenge eza. kwanza Ezekieli sura 3 fika ku 33 Ezekieli utabiri mais Mungu anasema kububu. Est-ce que vous m'avez là zoloba? Amen. Ézéchiel azakopesa ba message. Ezekieli anota mjumbe. Ya Ézéchiel 5, Ézéchiel 6, Ya Ezekieli 6, Ézéchiel 7, Ezekieli 8, 6, 9, 10, 11, 6, 11, 12. Mais yeye kwa confirmer. Lakini anahakikisha kusema. Miwe. Anasema Mbona mmoja persona nini? Unataka- Kama kutaka ba Ezekiel 10 usoma na Ezekiel azoro. Je, Ezekiel kibaba. utatela andiko aseze yao sema. Alikuwa Usoma bubu. kwa Biblia inaweza. Donc c'est que Ni kusema Daniel sozomona. wakati unaona Batindaki ba prophète. Mungu atoa manabii. Bazoteya. Bwana ubii. Batindaki ba nani ba ezaka na nzambe mungu Ezekiel kama. Anatuma banani ni paka Mungu. C'est ça la Bible. Tangu yeza ambaye bisi yoke. Wakati Mungu akwambia sema. Apemaki. Mena hiyo zote nilobate apemaki te. Anakuambia sema siku ya 7 pumzika wote Yeye usema. bisi yoke, yes se reposa. Jana kwambia Mungu anapumzika. Considérez ninga kuniwa na il se reposa. Na pia tuangalie vile alisema anapumzika. Osola na mala? Amen. Hata yoke anabi Dieu a sanctifié. Aza kupema. Ateo na Mungu asema anatakasa. Eko anapumzika. Osola na mala? Hata yoke juro ba nobi, je sanctifie ce jour. Kana sana takasa Eh, siku. mnoka kana. Apema. Kinya kufunga. Toi c'est bisi yoke apema. Josh anakuambia anaweza kupumzika. Ezola na Bible, hein? Amen. Par la grâce de Dieu. Je sais que tokotambola nango très bien. Unajua usao tatemena vizuri. Donc Ézéchiel d'abord, 5e année. Ezekieli mwaka ya 5. Otali à partir d'Ézéchiel 1, Kwanza Ezekieli sura ya kwanza. Ézéchiel 33.